See where Joshua, all the church spiritual is going to be? He's the same kind of a Joshua they had in church natural. Church spiritual's got to be the same thing. Miaka mingi imepita, Joshua aliwaongoza katika nchi ya ahadi, wana Israeli. Hata siku ya leo tunaye Joshua tuongozaye katika nchi ya ahadi. Roho Shine.